Ndio, ni kweli watu wanaongea ya kwamba Urusi huyu wa leo kwamba huenda Urusi anatumia nguvu kubwa sana, atumia wanajeshi wengi sana, anapoteza, atumia drones nyingi sana, anapambana, madege ya kivita, silaha, uchumi na mambo yote Urusi ambao anatumia. Kuna ambao wanasema kwamba huenda labda Marekani anamtega Urusi. Unajua mpoki wewe na Isabesi ni Mwakirembe, hamufahamu ya kwamba Marekani huyu anamtega Urusi ili Urusi aishiwe silaha ama aishiwe nguvu. Mwisho wa siku Marekani amvamie kirahisi, na mwisho wa siku baada ya kumvamia basi Urusi au yuko mashakani ama Urusi au yuko matatani. Mawazo tu ya baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba Urusi anategwa, yupo anapimwa imani ama anafanyiwa tu majaribio. Lakini ukiangalia ni wazi kwamba unayemtega ni nani, kwamba je, Urusi huyu ni mgeni katika vita. Na kama vile kuna ambao wameniambia kwamba unajua mpoki wewe na Mwakirembe nye ni waongo. Ni waongo kwa sababu Urusi hamwezi Marekani. Ni waongo kwa sababu Urusi ameishiwa silaha. Ni waongo kwa sababu Urusi hajiwezi, sio kitu, sio chochote na wala si lolote. Kwa hiyo Urusi atapigwa tu. Amevamia nchi ya watu ambao amechukua maeneo ambayo sio yake, amechukua kinguvu. Urusi ni shetani, atapondwa tu, itafika muda wake atapigwa. Ni baadhi ya mawazo tu ya watu wamekuwa wakitoa mawazo yao na wenyewe basi wakiamini katika yao au katika ya kwao ya kwamba Urusi si chochote wala Urusi si lolote. Lakini niseme wazi kwamba Urusi hii sio ya leo. Urusi hii, na mtu anayesema kwamba Urusi lolote atapigwa tu, atategwa, naomba nimuulize, nimwambie kwamba Urusi amepigana vita vingi sana katika historia ya dunia. Miaka 1600 Urusi aliwahi kupigana na Mongols ama Mongolians miaka hiyo na akashinda. Urusi huyu unaona leo kaenda mbali sana. Mwaka 1795 alipigana mataifa mbalimbali, vita vingi sana. Hapo ambapo leo Putin anapigana, Urusi ashapigana vita eneo hilo miaka mingi sana na akashinda. Urusi huyu unayemuona leo ambao mnamchukulia poa na sio mtu wa kawaida, ikumbukwe Urusi sio mtu wa kawaida. Yani Urusi ni nchi ambayo imekamilika na inafahamu siasa ya vita na wanapenda vita vya muda mrefu. Yani vita kwa wao ni kama vile ni michezo fulani hivi ya kuigiza. Unavyoona Urusi yuko vitani, usifikiri kama vile wao waelewi. Yani wao vita kwao ni kama ni michezo fulani hivi ya kuigiza, lakini kumbe wako serious kuliko vile dunia ambavyo inavyoamini. Na niwakumbushe kwamba tuna wanazengwa kwamba Urusi huyu wa leo pia ameshapigana vita mwaka 1800 na mwaka 1812 kapigana vita na Napoleon Bonaparte alienda Moscow, alimfuata Urusi Moscow. Mwisho siku kule akapigwa, akacheza kipondo kitakatifu, akarudishwa nyumbani na wanajeshi 20,000 tu. Imagine umeandaa jeshi la watu 1,000,000. Na kama watu wanamfahamu, kama wote mnasoma historia vyema na mlikuwa walimu wenu wa history waliwafundisha vizuri. Maana kuna walimu wa history pia ambao ni walimu wa michongo. Kuna walimu wengi, kuna walimu wa michongo. Urusi aliwahi Napoleon Bonaparte aliwahi kuingia vitani na Urusi. Alikuwa ameandaa jeshi la watu 1,000,000, akapiga Ulaya, kumeza Ulaya, akawa anajiandaa kupanda milima kwenda Moscow, na ilikuwa ni kipindi cha baridi, akiamini kwamba kienda Moscow basi anaweza akamchakaza Urusi na kuichukua Moscow yote kuwa chini yake. Ndio akili za Bonaparte. Lengo kubwa Bonaparte alikuwa anataka kutawala Ulaya. Bonaparte alikuwa anataka kutawala dunia kwa kutumia mfumo unaitwa the continental system. Lakini mwisho wa siku alivyoenda Urusi alikula kipigo ambacho sio cha kawaida, ni kipigo cha mbokoko. Na mwisho wa siku Bonaparte alirudi nyumbani akiwa ameshika mikono kichwani. Alirudi nyumbani akiwa na wanajeshi 20,000 tu. Hali mbaya, ameishiwa chakula, wanajeshi wamekufa, vita ameshindwa, na hapo ni kwamba alirogwa tu akaingia Moscow. Na moja ya sababu kubwa za kuanguka kwa mbabe wa kivita wa zamani Bonaparte ni kwenda Moscow. Moja sababu kubwa za Bonaparte kuanguka ni kutaka kwenda kuivamia na kuiteka Moscow. Alivyoingia Moscow tu alikuta Moscow nzima inawaka moto, alikuta Warusi wamechoma mji wao. Kama mnafahamu historia ya Warusi kuchoma mji wao, Warusi washaka kuchoma mji wao wote.
Yani kabla adui hajaja, Warusi wachukua maamuzi magumu ya kuchoma mji wa Moscow. Wote wakachoma wote nyakati hizo. Yani Bonaparte anaingia Moscow, akakuta Moscow inawaka moto, akawa anajiuliza ni nani amekuja hapa tena? Nani ameshapiga Moscow tena? Kumbe Warusi wenyewe wameamua kuchoma mji wa Moscow ili kujiandaa na vita zaidi. Sasa ni watu wa vita hawa. Urusi ni watu wa vita. Ni watu ambao wanafahamu vita. Wamepigana vita vingi sana tena mataifa ya nje. Marekani hajawahi kupigana vita vyovyote vile na taifa lolote lile ndani ya ardhi yake. Watu wengi wanakuwa wafahamu na wafuatilia historia. Marekani huyu hajawahi pigana vita vyovyote vile na taifa lolote lile ndani ya ardhi yake. Kwa nasema kwamba USA have never fought any kind of war within their land. Hawajawahi siku moja. Isipokuwa Marekani amekuwa anapigana vita vingi kwa kupitia migongo ya mataifa mengine, lakini Marekani kama Marekani hajawahi kuingia vitani na taifa lolote lile ndani ya ardhi yake. Na katika historia hakuna vita ambavyo Marekani aliwahi kupigana akashinda. Hakuna vita. Nisikize vizuri hapa. Usikizane vizuri Mwakilembe na wengine wote huko, ya kwamba wafahamu kwamba hakuna vita ambavyo Marekani amewahi kupigana akashinda. Hakuna katika historia. Watu wengi hawafahamu. Kwa Urusi unaomuona leo sio Urusi wa kawaida. Sio Urusi wa michongo. Urusi ni zaidi. Na Ukraine hata afanyeje, hata apinduke vipi, hata afanyeje Ukraine, hamuwezi Urusi hata chembe. Ni kwamba sasa hivi anasaidiwa na Marekani. Anasaidiwa na Umoja wa Ulaya. Anasaidiwa na mamluki wengi sana wamejaa kule. Anapewa silaha, anapewa pesa, anapewa wanajeshi wa kokota, anapewa kila aina ya msaada. Lakini ni ukweli ni wazi kwamba Ukraine hawezi shindana na Urusi. Hawezi shinda vita dhidi ya Urusi. Hawezi na hataweza milele daima. Kwa sababu Urusi ni taifa ambalo ni kubwa, na sio tu kubwa, ni taifa lenye uwezo mkubwa kwenye science ya vita. Hawafai. Wana watu wengi wanakuwa waelewi. Mpoki wewe na Mwakilembe mnatudanganya, mnaongea uongo. Sio kweli. Urusi ni wa michongo tu. Kajaribu uone pale mziki wake. Marekani anaifahamu vyema Urusi kuliko sisi. Kama Marekani mwenyewe anamuogopa Mrusi, mimi na wewe ni nani tupinge? Kama Marekani mwenyewe anawaza namna gani, anawaza namna gani ya kumvaa Urusi, namna gani anaenda hatua kwa hatua, mimi na wewe huku wanazengo wa kulungwa tunapinga nini? Urusi na Marekani peke yake ndio taifa linaloongoza kwa kuwa na satellite nyingi za kivita, military satellite za kivita ambazo ziko anga la mbali sana. Marekani anaongoza kwa na satellite nyingi za kivita kama 3,000 na kitu hivi. Lakini pia ukija Urusi anashika nafasi ya pili kwa kuwa na satellite nyingi za kivita zaidi ya 2,000 na kitu hivi. Alafu baadaye afuata China. Asa Marekani anamfahamu zaidi Urusi kuliko mimi na wewe huku. Marekani anajua uwezo wa Urusi kuliko mimi na wewe huku. Marekani anafahamu Urusi nguvu zake, anafahamu mtu namna gani kuliko mimi na wewe huku. Sasa Urusi sio mtu vita amevizoea. Na ikumbuke pia kwamba mwaka 1904 katika historia, mwaka 1904 mpaka mwaka 1905 Urusi aliwahi kuingia vitani na Japan. Aliamini kwamba anaweza akaiteka Moscow. Watu wengi sana wamejaribu kuiteka Urusi, imeshindikana. Watu wengi sana wamejaribu kwenda Moscow, imeshindikana. Watu wengi sana katika historia. Adolf Hitler alienda pale alishindwa. Bonaparte alienda pale alishindwa. Mongols walienda pale walishindwa. Japan ameenda pale ameshindwa. Watu wengi sana walijaribu kwenda kuiteka Urusi, lakini waliishia njiani. Waliishia kupata kipigo kitakatifu. Kipigo cha mbwa koko, kipigo cha mbwa mwitu. Sasa watu wanasema Urusi sio kitu. Ni kwamba wafahamu historia vizuri na waifahamu Urusi vizuri. Watu wengi sana walijaribu kwenda Urusi wakashindwa. Utafanya yote lakini utaingia Moscow. Utafanya yote lakini utaiteka Moscow. Utafanya yote Moscow utaiteka. Maisha wengi sana hapa wameshindwa. Mwaka 1914 mpaka 1905 Japan aliingia vitani na Urusi katika vita ambavyo vinaitwa Russo-Japanese War.
Katika vita hivi ambavyo Urusi alipigwa vibaya mno, lakini Japan hakuambulia kitu, alibidi tu aondoke. Wamependa vita, Urusi wanavipenda vita. Wamezoea vita. Hawaogopi vita, ni kawaida yao kupigana. Na ni wabishi mno Urusi. Urusi ni mbishi sana na ni mtata mno katika vita. Sio mtu wa kusalenda. Sio mtu wa kuacha bora liende. Sio mtu wa kulialia. Ni kipigo mwanzo mwisho. Watapigana mpaka ukucha. Watapigana mpaka ukucha, hawataishia njiani. Hao ndio Urusi ambao watu wengi wanafikiri Urusi ni wa michongo. Sasa ukiangalia vile vile mwaka 1917 waliingia vitani wao kwa wao. 17 enzi za kina Vladimir Lenin, enzi za kina Leonid Trotsky. Watu wengi wamfahamu, watu wengi katika historia watakuta wanamfahamu tu Vladimir Lenin peke yake. Vladimir Lenin ndio muasisi wa Urusi. Vladimir Lenin hawamfahamu mwamba mmoja anaitwa Leonid Trotsky. Leon Trotsky ndio kiongozi wa kwanza wa Urusi ambaye alikuwa asili hajazaliwa Urusi. Leon Trotsky anakumbukwa sana Urusi. Leon Trotsky anaheshimika sana Urusi. Ndio kiongozi wa kwanza ambaye aliunda kikosi cha Red Army, mpaka sasa hivi kipo. Kuna kikosi cha Red Army kipo ndani ya Urusi. Red Army kipo. Moja ya kikosi bora na hatari zaidi katika historia ya Moscow. Kikosi hicho aliunda mtu mmoja anaitwa Leonid Trotsky ambaye kwa asili atokea Ukraine. Ndio aliunda kikosi hicho mwaka 1917. Moja ya kikosi bora kabisa duniani ambao mpaka leo kipo kikosi hicho. Sasa ukiangalia vilipigwa vita vya Urusi mpaka mwaka 1924 na ilikuwa ni wao kwa wao. Na 24 yani hapo ni wao kwa wao na 24. Urusi hamna, huyu anategwa tu. Anamtega nani? Anafahamu siasa za vita. Urusi ni mtaalamu wa vita. Ni mataifa machache duniani ambao wanapenda vita na vita wanavielewa, tofauti na wengi wanaofikiria. Mwaka 1939 41 mpaka 45 aliingia vitani Urusi. Adolf Hitler watu wengi walimshindwa. Ufaransa alimshindwa Adolf Hitler. Uingereza hakumweza Adolf Hitler hata kidogo. Mataifa mengine yote makubwa Ulaya wote hawakumweza Adolf Hitler, walimshindwa. Ikabidi waombe msaada Marekani. Ikabidi waingie mkataba na Urusi. Urusi ndio alisaidia Uingereza, Ufaransa na Marekani kumuondoa Adolf Hitler, sababu katika vita vya ardhini Urusi hawafai. Hawaogopi kupoteza, hawaogopi kuisha, wanasonga mbele tu. Aliyemuondoa Adolf Hitler ni Urusi. Watu wengi wanakuwa wafahamu, wanafuatilia historia za michongo, hawajua kwamba aliyepigana vita vya pili vya dunia mwishoni, mwanzo mwenga wangu alikuwa ni Urusi. Na mwisho siku Urusi ndiye aliyetamatisha utawala wa kibabe, utawala wa mbabe wa kivita Adolf Hitler madarakani. Hitler ndio aliyewaondoa wakina Joseph Goebbels, ndio aliyewaondoa wakina Adolf Hitler, ndio aliyewaondoa wakina Adolf Eichmann, ndio aliyewaondoa wakina Benito Mussolini madarakani. Ni Urusi. Wengi hawafahamu historia yao. Wanaongea kila wajui historia yao vizuri. Ndio maana kama mtu asipoifahamu historia yake vizuri, usipoifahamu historia yako vizuri ama historia vizuri, ni rahisi mno kudanganywa. Ni rahisi mno kutumikishwa. Ni rahisi mno. Kwa sababu usifahamu historia yako vizuri, kwa utadanganywa tu. Akiangalia tena Urusi huyo mwaka 1994 mpaka 96 alikuwa vitani. Urusi mpoke nyie, Urusi ni chio kitu. Na ndio maana katika mataifa bora zaidi kwenye vita ulimwenguni, mataifa ambayo ni wazuri vitani ulimwenguni, wa kwanza pale ni Marekani. Wana uwezo mkubwa sana Marekani. Wana uchumi mkubwa sana. Jeshi kubwa sana. Satellite nyingi sana. Yuko vizuri na yeye. Japo anapigana vita kimichongo, yuko vizuri. Wa kwanza ni Marekani. Namba 2 duniani kwa ubora wa kivita. Namba 2 duniani kwa ubora wa kivita ni Urusi. Ndio taifa la pili duniani kwa ubora wa kivita. Na taifa la pili duniani kwa kuwa na satellite nyingi za kivita. Na nitaelezea kwa nini hawezi piga bila satellite. Ndio maana watu wanasema kwamba Ukraine hata afanyeje, hata mweza. Kwa nini Marekani anasaidia Ukraine?